خطبه ya leo ya Ijumaa kwa anwani ya masomo na mazingatio ya kubadilisha kibla kwa lugha ya Kiswahili. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu chake kitakatifu: Bismillahir Rahmanir Rahim. Laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal-maghrib, ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ومعنى لوك سويدي sio wema kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, bali wema ni wa anayemuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii, na anawapa mali kwa upande kwake na kwa kupenda kwake jamaa na mayatima na masikini na wasafiri na waombao na katika ugombozi, na akawa anashika sala na akatoa zaka, na wanaotimiza ahadi yao wanapoahidi, na wanaovumilia katika shida na zara na wakati wa vita. Hao ndio waliosadikisha na hao ndio wajilindao. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine aabudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake, hana mshirika wake. Na ninashuhudia kuwa bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mjawa na mjumbe wake. Ewe Mola wetu, msalie na umbarikie yeye na jamaa zake na masahaba wake wote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi ambazo hazina idadi, na rehema na amani zimuende mtume Muhammad pamoja na familia yake na masahaba wake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Mungu atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao, amin. Na baada ya utangulizi huu, hakika tunu za Mola na mazuri yake kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban ni mingi yasiyohisabika wala hayana idadi, na kwamba katika matukio makubwa ambayo tunasherehekea ndani ya mwezi wa Shaaban ni tukio la kugeuzwa kwa kibla kutoka nyumba ya Kutsi na kuelekea nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu mtukufu ya Makka, tukio ambalo linazingatiwa kuwa ni katika matukio muhimu sana katika historia yetu ya Kiislamu, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu alimkweli alilikubali ombi la utashi wa kipenzi chake na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimchagua sallallahu alaihi wasallam na akamtimiza matumaini na matarajio yake ya kuelekea Kaaba tukufu wakati wa sala, ambacho ni kibla cha baba yake Ibrahim alaihi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhamia Madina alikuwa akielekea Baitul Maqdis kwa amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu wakati wa sala zake, na aliendelea hivyo hata baada ya kuhamia Madina kwa miezi 16 au 17. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiungojea wahyi kwa shauku na hamu kubwa, ukimwamirisha aelekee msikiti wa Makka, akawa anatarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa moyo wake, na akimuomba kwa ulimu wake, huko akiwa na yakini ya kujipiwa kwamba Mola wake mtukufu atamtimizia matumaini yake. Na Mwenyezi Mungu mtukufu akamkubalia maombi yake hayo, na akamuamrisha aelekee Makka wakati wa ibada zake zote za sala. Na katika jambo hili anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها
فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرة. والمعنى kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakuelezea kwenye kibla ukipendacho, basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu. Huu upande zenu nyuso zielekezeni mnapokuwa popote, na jambo ambalo halina shaka yoyote ni kwamba mtu yoyote mwenye jicho la kuzingatia na kukanyika katika tukio la kugeuzwa kwa kibla atasimama katika masomo mengi na mazingatio yenye faida kutokana na ukarimu huu wa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa mafunzo au masomo muhimu sana ni ukuwa nafasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam na cheo chake cha juu, pamoja na kuibainisha nafasi yake kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hili ni jambo lililoonekana wazi katika kauli yake mtukufu alipomwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingi zifuatazo: bismillahir rahmanir rahim falnuliyannaka qiblatan tardaha, kwa maana basi tutakuelekeza kibla kwenye ukipendacho. Kutokana na fadhila zake na yeye kwa kumkirimu kwake na kukuweka wazi cheo alichonacho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu akasema: bismillahir rahmanir rahim wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kwa maana na Mola wako mlezi atakupa mpaka urizike. Na kuanzia katika fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu kwake, na kwa nini isiwe hivyo wakati yeye ndiye aliyembasua kifua chake? Mwenyezi Mungu akasema: bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak, kwa maana hatukukunjulia kifua chako. Na Mwenyezi Mungu akamundushia mzigo wake mzito anaposema, Mwenyezi Mungu akasema: bismillahir rahmanir rahim wa wada'na anka wizraka, kwa maana na tukakuondolea mzigo wako. Na Mwenyezi Mungu katika mahali pingine akamsamehe dhambi zake akasema: bismillahir rahmanir rahim inna fatahna laka fathan mubinan ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر, kwa maana hakika tumekufungulia ushindi wa dhahiri ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yajayo. Na katika mahali pengine Mwenyezi Mungu akautakasa ulimi wake na akasema: bismillahir rahmanir rahim wama yantiqu anil hawa, kwa maana wala hatamki kwa matamanio. Na katika mahali pingine Mwenyezi Mungu akasema, akautaka moyo wake akasema: bismillahir rahmanir rahim ma kadhaba alfuadu ma raa, kwa maana moyo hakusema uongo uliyoona. Na katika mahali pingine Mwenyezi Mungu akaitakasa akili yake akasema: bismillahir rahmanir rahim ma dhalla sahibukum wama ghawa, kwa maana mwenzenu huyo hakupotea wala hakukosea. Na Mwenyezi Mungu akayatakasa macho yake na akasema: bismillahir rahmanir rahim ma zagha albasru wama tagha, kwa maana jicho halikuhangaika wala halikuruka mpaka. Na Mwenyezi Mungu akasema, akamtakasa mwalimu wake akasema: bismillahir rahmanir rahim allamahu shadidul quwa, kwa maana amemfundisha aliye mwingi wa nguvu. Na Mwenyezi Mungu akazitakasa tabia zake njema akasema juu ya tabia yake: bismillahir rahmanir rahim wa innaka laala khuluqin azim, kwa maana na hakika wewe una tabia tukufu. Na Mwenyezi Mungu akasema katika mahali pingine, akamtakasa yeye kwa ujumla akasema: bismillahir rahmanir rahim
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. كومعنى هكيكا نيني منايو روازا نجيما كومتومي ومنزمونجو. Na miongoni mwa masomo yenye faida kutokana na kugeuzwa kwa kibla ni ulazima kwa umma kushikamana na njia au mfumo wa ukati wa yanafu, kwani tukio hili kubwa limeweka msingi wa ukati wa umma huu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas. Kwa maana kwa vivyo hivyo tumekufanyeni muwe umma wa wastani ili muwe mashahidi juu ya watu. Na miongoni mwa masomo na mazingatio yenye faida yanayotokana na ubadilishaji wa kibla ni mfungamano wenye nguvu baina ya msikiti mtakatifu wa Makka na msikiti mtakatifu wa Aqsa iliyopo Kudsi mtukufu, na kuzihirisha uhusiano wenye nguvu baina yake. Kwa hiyo msikiti wa Makka ndio wa kwanza kujengwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu hapa ardhini, na msikiti wa Aqsa ambao ni wa pili kujengwa. Na kutoka kwa Abu Zarr radhiallahu anhu amesema, nilisema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, msikiti upi ambao ulijengwa mwanzo ardhini? Akasema msikiti wa Makka. Nikasema kisha msikiti upi? Akasema msikiti wa Aqsa. Nikasema miaka mingapi ilipita baina ya misikiti hii miwili? Akasema mtume, miaka 40. Na popote itakapokukuta sala, basi uisale, kwani huu ni msikiti. Kwa maana ardhi yote ni msikiti kwa Waislamu wote. Hakika mfungamanisha ubadilishaji wa kibla baina ya misikiti miwili kwa mfungamano wenye nguvu kama alivyokungamanisha baina ya Israi na Miraji, akasema yeye mkweli na mtukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Subhanallazi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Kwa maana ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali ambao tumevibariki vilivyo uzunguka ili tumuonyeshe baadhi ya ishara zetu. Hakika yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Na kwa hivyo ni wajibu kuilinda yote miwili kwa pamoja na kutoipuuzia, kwani yote ni amana kwa Waislamu wote mpaka Mwenyezi Mungu mtukufu atakapo yamaliza maisha ya ulimwengu huu na vilivyomo ndani yake. Na tunapolizingatia tukio la kubadilishwa kwa kibla, hakika sisi tutaliona jambo la ndani mno na linahitaji tusimame katika sababu na hali za mabadiliko na mageuze ya zama zetu, ambapo mabadiliko ya kweli sio katika wakati na sehemu, bali ni katika kuelewa maana ya mabadiliko ya hayo na kasi ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo basi zingatio sio katika kuelekea upande wa mashariki na magharibi, bali ni katika kuelekea kwa kwenye kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na ukweli wa kumtegemea yeye na mabadiliko ya kweli, na kujiepusha na uharibifu na ufisadi kuelekea katika ujenzi na marekebisho, na kutoka katika ukosefu wa ajira na uzembe kuelekea katika kazi zaidi na uzalishaji, na kutoka katika umwagaji damu na kuelekea katika kuyalinda maisha ya watu, na kutoka katika ukiukwaji wa heshima za watu au kushambulia mali za watu na heshima zao kuelekea katika kuzilinda, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika aya zifuatazo, Bismillahir Rahmanir Rahim, laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين
وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ومعنى سيوى ما كوى إمنا الكيزا نيوس زين وأباند ومشاريكنا مغربي بل ويمني وأنايم وأميني من زمونغو نسيكو يمويشو نملايكا نكتابنا منبي نانواب مالي kwa kupenda kwake jamaa na mayatima na masikini na wasafiri na waombao na katika ukombozi na akawa anashika sala na akatoa zaka na wanaotimiza ahadi yao wanapoahidi na wanaovumilia katika shida na zara na wakati wa vita hao ndio waliosadikisha na hao ndio waliwajilinda. Maana yao yote ukifanya kitu chochote lazima ufanye hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu bila ya ria au masilahi ya binafsi ili Mwenyezi Mungu akubarikie maisha yako na familia yako dunia na akhira. Na nina isema kauli yangu hii na ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu. Sasa tunazungumza katika hotuba yetu ya pili, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika hotuba ya pili tunazungumzia juu ya umuhimu wa uchanya na msimamo thabiti wa kila mtu. Ndugu zangu waislamu, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu mlezi wa viumbe vyote, na ninashuhudia kuwa hakuna mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake asiye na mshirika, na ninashuhudia kuwa bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mja na mjumbe wake. Ewe Mola wetu, msalie na umbe rehema mtume wetu na umbarikie yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu waislamu, hakika maisha ya mtume sallallahu alayhi wasallam yaliweza kupampanulika kwa uzuri katika nyakati zote za maisha ya hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alishuhudia akiwa na umri wa miaka 15 makubaliano ya fuzuli yaliyoitishwa na makabila ya Quraysh na wakakusanyika katika nyumba ya Abdullah bin Judan, wakawekeana mkataba na kukubaliana kwamba wasimkute mtu yeyote aliyezulumiwa Makka katika watu wake au wageni wake isipokuwa watamnusuru, na waliungana pamoja dhidi ya aliyezulumiwa wakiwa pamoja na aliyezulumiwa mpaka wakamrejeshea haki yake. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad shahidtu fi dari Abdullah ibn Judan حلفا ما احب ان للي به حمر النعم ولو ادعى به في الاسلام لاحببت. حقيقه ممن الشهوديه نيمباني كوا عبد الله بن جدعان مكوبليانو امبايو نيليابندا نا حتى كما نينجلي ايتوا كوا اجيلي yake katika uislamu basi ningi uitikia wito wake. Na katika umri wa miaka 35 mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alishiriki katika ukarabati wa Kaaba kwa kupepa mawe bigani mwake na akaondosha mianya ya tofauti iliyotaka kujitokeza baina ya kuza Quraishi za mahizo, ambapo walizozana mzozo mkubwa baina yao juu ya utashi wa kila mmoja wao apate utukufu wa kulipepa jiwe jeusi na kuliweka katika sehemu yake. Na wote wakafikiana na rai ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kila ukoo uliwakilishwa katika kuliweka jiwe hilo katika sehemu yake. Kisha baada ya kupewa utumwa, mtume akaja kwa ruwaza njema katika uchaya, kama ambavyo alikuwa ni ruwaza na mfano mwema wa kiongozi katika kila kitu, na akawa mtume sallallahu alaihi wasallam mtu bora katika watu, na akawa muhimizaji bora
na mkarimu Ali zaidi katika watu, na kutoka kwa Ali radhiallahu anhu akasema, tulikuwa sisi pindi ukali wa mapigano unapofika kilelene na watu wakakutana na wengine, tulimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam na hao yote katika sisi karibu na adui kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alishirikiana na masahaba wake katika uchimbaji wa handaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuasa umma wake uwe na uchanya na akauonya na uhasi aliposema, mtu hapaswi kuwa mfuasi wa asichokijua. Akasema, mimi niko pamoja na watu wakifanya vyema na mimi nitafanya vyema, na wakifanya vibaya na mimi nitafanya vibaya, lakini ziwekeni bazuri nafsi zenu kwa namna ambayo watu wanapofanya vizuri kwa nyinyi mnafanya vizuri, na watakapo kusea na kufanya vibaya, basi nyinyi msiwadhulumu watu. Na uchanya, bimaana alijabia, maana yake ni mtu kujihisi kuwa ana majukumu katika dini yake na nchi yake, kwani mapenzi ya mtu kwa nchi yake hayawi katika hisia zake silka na anavyojisikia tu, bali lazima utafsiriwa kwa mwenendo wa mtu na utendaji wake. Kwa hiyo mtu chanya ni yule anayeendea na masuala ya kijamii na anaathirika na mazingira yake na anayaathiri kwa kila jambo lenye manufaa. Hapana shaka yoyote kwamba miongoni mwa mwenikeno ya uchanya ni kushiriki kweli kweli katika kila kinacho itumikia jamii hiyo, na kupeleka ujenzi wa nchi na kuulinda usalama na utulivu wa nchi hizo, iwe ni kwa kuzilinda au kwa kufanya kazi vizuri na kwa kuitekeleza ipasavyo, au kueleana na kuhurumiana baina ya wananchi wa nchi moja, au hata kwa ushiriki wa kweli uliochanya katika haki zote za kikatiba na kitaifa, pamoja na kujipamba na kiwango cha juu cha viwango vya uaminifu kwa kutoa kila kitu ambacho kinaweza kulinimua taifa kwa mujibu wa yatokanayo na moyo wa uzalendo uliohuru kwa kila mzalendo mwenye sifa njema, ambapo anasema mshairi wa Misri Ahmad Chauki, walilautani fi dami kulli hurrin yadun salafat wa dainun mustahaqqun, kwa maana ya Kiswahili, na mataifa yanaimarika kwa damu ya kila ali huru, mkono imeupa na deni lina haki ya kulipwa. Ewe Mola wetu, tuoneshe haki ya kweli na utujalie tuwe ni wenye kufuata, na tuoneshe batili ya kweli na uturuzuku njia ya kuiacha, na uzilinde nchi zetu na wakazi wake na majeshi yake na askari wa usalama wake. Kwa hiyo kongole kwa mtu aliyemsamehe mwenzake aliyemdhulumu na akamuunga ndugu yule aliyemkata undugu huu, na akamfanyia wema yule aliyemfanyia uovu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha, ewe Mola wangu, zipe nafsi izetu ucha Mungu wake na uzitakase, kwani wewe ni mbora wa kutakasa nafsi, na wewe ndiye kiongozi wa nafsi zetu na Mola wake. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.